Asanti Mheshimiwa Dagoretti. Bwana asifiwe. Mrembe Bosi. Mrembe Kandi. Twaomba baraka. Sisi twaomba baraka. Kunyi kwenyanga rigasizwa. Kunyi kwenyanga rigasizwa. Oh, kunyi kwenyanga rigasizwa. Kunyi kwenyanga rigasizwa. Bwana asifiwe. Archbishop wetu mkuu Chabuga pamoja na washirika wa ADC na wa president, kwa siku ya leo nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa na ibada kubwa kama hii ambayo imeongozwa na governor wetu wa jimbo la Nairobi Sakaja, na hii ni jambo ambalo tuzichukua kama jambo rahisi, kwa sababu ni sisi wengi wetu tunatoka katika mkoa wa Magharibi, na sisi wengi wetu ndio washiriki wa kanisa la African Divine Church. Kwa president, asante kwa kukuja kwa ushirika huu. Na mimi ningesema mambo mawili matatu. Ya kwanza, lazima rais wa Kenya aheshimiwe, kwa sababu sisi tulikuja tukaungana pamoja naye, tuko na broad based government. Na kama sisi watu wa ODM na wajumbe wa ODM, kiongozi wetu mkuu wamekaa pamoja na watu wetu wengine wakaingia kwa serikali kufanya kazi kwa kama mawaziri. Kwa hivyo president wetu, na vile mlichukua jukumu na kiongozi wetu Raila Amolo Odinga kuleta nchi pamoja, tunakusupport, tunawasupport 100%. Najua kuna viongozi wengine hawataki watu wa support broad based government yako na Raila. Na sisi tunasema mwelekeo wenyu 2027 ndio sisi tutafuata. Watu waache fitina, watu waache mambo ya roho chafu. Juzi mliona tukiwa pale bunge, watu wamesema wabunge wameenda kuimpeach deputy president. Nakumbuka wakati ingine akisema Nairobi ni ya kabila moja. Sakaja kuzaliwa kuapply kuwa Mluya, na yeye ndio governor na tabaki kuwa governor hapa. Mimi nimehudumu City Hall kama mayor na nilikuwa Mluya. Sitaogopa kujita Mluya. Mimi ni Mluya, nitabaki kuwa Mluya. Lakini Kenya itabaki kuwa ngapi? Kenya inabaki kuwa ngapi? Rais, songa mbele, tuko nyuma yako, tutakusupport. Hakuna cha story hapa na pale. Watu waache story mingi. Rais tutakusupport. Watu waache fitina. Wangapi na support rais hapa? Na sisi tunaomba umuunge Raila mkono akuwe AU chairman, vile vile apate hiyo kiti. Ya mwisho, kuna mtoto wetu yuko hapa. Amefanya na wewe kazi usiku na mchana kwa shida na raha. Wycliffe Musalia Mudavadi. Angalia vizuri mahali utamweka 2027. Na sisi tuko hapo, tutafanya kazi. Governor, usitishwe na mtu wote. Haukuza apply kwa Mluya. Wewe ni Mluya, tutabaki wa Mluya. Sisi kama jamii tuko nyuma yako. Mungu abariki.